naongea about Babu Owino. Mali imefika. Wali wamekwama kwa ODM. ODM si ya wazee. Tumechoka na wazee failure. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi naongea, wewe ni mzee, rudi nyumbani. Nataka kumwambia watu hivi. Namwambia watu hivi. Mali imefika. Raila lazima afanye replacement kwa chama ya ODM. Hiyo ni chama yetu. Na hiyo ndiyo the biggest party in East Africa. ODM. Hapo mali imefika. Lazima tuingie by force. Tukienda maandamano, Babu hiyo ndiyo yako mbele. Sasa wewe nikuulize swali moja. Wewe ule nyakal. Wewe nyamasa, ule nyakal. Nyakala unaweza kuleta hapa Soweto. Hadi wewe pia nyakala napitia, wewe pia napitia. Tumekataa bwana. Tumekataa. Hiyo nyakala tumekataa. ODM lazima tuweke wa vijana. Wa vijana ndio tunataka pale. Mtu anaweza kusema no ni no. Akisema yes ni yes. Hii serikali ya Ruto itaki wazee. Mzee tunabaki naye kama mtu ako na experience ni Baba Raila mrudi na peke yake. Hakuna bwana wacha ni uniongeze dakika moja tu. 1 minute. Hey. 1 seconds. Sasa nasema hivi. Sababu gani nasema hivi? Mimi Babu nataka kuwekwa debe 2032 na uliona Babu ameanza kusoma ngumi. It means ni kubaya 2032. Pale hakuna nuri ni surrender. Babu akisema fire, mimi kama kedi songa songa, nimekubali kukufa Babu akwe president. Kama mimi ndio nitakufa Babu akwe president 2032. Na kwe na huyu tumbo kubwa huyu unasema natoka western ajipange. Mapema. Tutatoka kwa ring, Mudavadi. Ya mwisho bipartisan. Wanasema Kalonzo ndiye anapata mafuta pale. Vile alianza hii bipartisan Kalonzo ametoa kitambo. Vile walianza bipartisan Kalonzo ametoa kitambo. Juu anatoka pale jiti ya Lawrence. Kila amesahau alikuwa anataka simame 2027. Kwani mtu gani alilania wakamba? Lazima simame kama mwanaume bwana. Hadi bipartisan pale wanakuja picha kidogo na wanarudi. Mimi nataka kumwambia watu unapata tena mkale, shetani imeshika mdomo ni kama githeri imelala, hawezi mwambia Ruto ni mbaya. Nataka kumwambia watu wa Central pia, tufanye vile tunataka. Tufanye vile tunataka. Binguni hakuna samba ya kugawa na hakuna landlord. Bado na repeat, binguni hakuna landlord na hakuna samba ya kugawa. Tujaribu tu maintain hapa Kenya hata ukikufa. Mungu atakuliza, wewe ulipata Kenya aje na ulimwacha aje? Sasa umekufa saa hii, unasema ukiulizwa huko biguni, ya wewe umeacha Kenya aje? Hadi njaa inao watu. Wewe kwa shetani direct, hakuna kitu kingine. Asanteni. Sawa, namba 4.